Anatokea Mandela Morogoro akipigana katika stance ya Orthodox. Wachezaji na imani wote, sheria mnajua, tii sheria zangu. Nikisema break basi break. Usipige kwenye makende, usimpige mwenzio akiwa chini, usipige kichwa cha makusudi. Nawatakia mchezo mwema. Tunakwenda kwenye round ya kwanza. Pambano ambalo Paul Kamata ameleta wazazi wake ambao wako hapa ndani, walihojiwa mapema tu, so tumekuja kutoa support kwa mtoto wetu, na leo anapambana Juma Misumali kwenye pambano hili ambalo la kwanza alichezeka pale Dodoma. Yes, fight ya kwanza ilikuwa ni Dodoma na Paul Kamata alishinda kwa point, lakini leo ni rematch na ni fursa kwa Juma Misumali kurekebisha makosa ambayo aliyafanya kwenye fight ya kwanza. Haya, bukta ya blue na nyeupe ndio Paul Kamata. Juma Misumali ni mwenye bukta yake nyekundu. Angalia wote wakicheza kwa umakini mkubwa. Paul mwenyewe anasema kwamba kwa sababu mimi ni kaka mkubwa basi nitamuonyesha mchezo jinsi ulivyo, lakini Juma amesema kwamba safari hii anaibuka kama mzimu ulingoni. Sasa mzimu jinsi unavyokuwa unashangaa tu, punch inatoka kusikojulikana, imefika mzimu huo ghost. Ghost mzimu. Anasema kwamba safari hii inakuja na style ya mzimu. Kwa hapa nataka tuone huo mzimu namna gani unafanya kazi ukiwa kwenye ulingo, au unasalia ni maneno tu, malaki mabundia kwa maneno la hawajambo. Lakini kama wewe haujui namna yoyote ile kuhusiana na mchezo huu, usihisi kama ni maneno matupu, usije kuwachokoza. Lakini pia ni wapole sana, wanaheshimu kazi yao, wanatumia maarifa yao pale panapohitajika, sasa ulingoni. Juma Misumali, moja kati ya silaha yake kubwa ni power punch au uwezo wake wa nguvu kwenye mkono wake kama hivyo, lakini mwepesi. Na hapa tulisema kwamba hawa unaweza kuhisi kama wana box, lakini kuna muda mambo yakisharuka hapa mambo yatakuwa tofauti, damu ikichemka. Raundi ya kwanza mara zote tunaambiwa kwamba ni kama nasoma kila mmoja kajiandaaje, nimpokee vipi na ipukuta ile. Yes, bado hajakolea vizuri mpaka muda huu. Tahadhari imekuwa kubwa sana kwa Paul Kamata, tahadhari imekuwa kubwa sana kwa Juma Misumali, na imekuwa ni mambo mazuri hayataki haraka. Kaa hapo hapo nyumbani, kwambie refa anasema chezeni nyinyi vipi. Ingawa hawa ni mabondia ambao wana uzoefu, wana experience, so utarajii kuona makosa ambayo alikuwa anafanya na baadhi ya mabondia waliopita kwa kuacha kupiga kwenye huo bao wa sekunde 10. Raundi ya kwanza imekamilika. Huyo hapo Paul Kamata, huyu bado hajachangamka. Ndio kitu ambacho kila bondia alikuwa anajaribu kukifanya kwa ubora wa hali ya juu. Viongozi mbalimbali, huyo hapo ni Angelina Mabula ambaye ni waziri wa ardhi, nyumba na maendeleo na makazi, lakini vile vile ni mbunge wa Ilemela. Angelina Mabula ambaye yuko hapa, kwa mkoa Amos Makala. Burudani inaendelea kutolewa na ni raundi ya pili baina ya mabondia hawa wawili. Haya, inapendeza kama hivi, viongozi mbalimbali wakiwa wanakuja kushuhudia. Na pale mbunge, mheshimiwa waziri, lakini mbunge wa Ilemela anakuja kuangalia kile ambacho kinaendelea. Kipo kanda ya ziwa hapa, kwa kweli ni nzuri sana hii, nimeipenda.
Kuna kitu nimeona Paul Kamata amekuwa kikifanya, akijaribu kutupa punches anakwenda mzima mzima. Ni hatari sana kwake kwa sababu akiwa anaenda ni kama anakuwa ameinama hivi. So inaweza kuwa ni hatari sana endapo kama Juma atakuwa amegundua hilo na kuanza kutumia huo udhaifu ambao Paul Kamata amekuwa akionyesha. So far nimeona kwenye round mbili amekuwa akitupa ngumi anaenda mzima mzima, mwili mzima akiwa ameinama. Ni moja kati ya mchezo mgumu kwa sababu wote hao wanafahamiana vizuri. Yaani anajua kwamba huyu uzito wa panchi yake ukoje, yuko bora kwenye eneo gani, ingawa vile vile unaweza ukabadili mchezo wako kutokana na pengine training zile au mafunzo ambayo umekuwa ukiyafanya kuelekea kwenye pambano husika. Angalia hapo Paul Kamata akijaribu kurusha na watu wakishangilia kubwa kwamba huyu ni kutoka kanda ya Ziwa huko tokea pale Mara. Nikwambia kwamba hata wazazi wake mfunga safari wamekuja hapa kumuona mtoto wao na familia yao, wanasema kwamba ina vinasaba hivyo vya mchezo wa ngumi kwa sababu yeye mwenyewe au miongoni mwa familia yake alikuwa anacheza mieleka. Kwenye fight kama hii ambayo mabondia wanapigania mbali, moja kati ya mambo ambayo itarajia kuona ni kuona jab zikiwa active sana, kwa sababu jab ni ngumi ambayo inakuwa effective kwenye mazingira ya umbali kama hivi, lakini pia ulitarajia kuona straight punches zikiwa active zaidi kwa sababu ni ngumi ambazo zinakuwa effective sana kwenye outside fighting, lakini imekuwa ni tofauti kwenye hii fight. So far wanachezea mbali, lakini idadi ya jab ambazo zinatoka kwa wote wawili zimekuwa chache sana. Idadi ya jab ya straight punches au crosses zimekuwa chache sana kwa wote wawili pia. Mbali na kuwa imekuwa ni fight ya nje kwa wote wawili. Haya, watu wanasubiri kuona je, Mtukazi dhidi ya Golola Moses, yale maneno yake ya nice of mtendaji. Yeah, behind imeenda, umefika. Bado mipango haijawa matumizi. Ni Paul Kamata akishinda mara 21. Mara akicheza mara 21, kiingia ulingoni mara 21, lakini akishinda mara 10 na kupoteza michezo 10 vile vile. Angalia mambo yalivyokuwa hapo Aidan Mlemela. Yes, na hicho ambacho umekiona hapo ndicho ambacho alikuwa anazungumza. Paul anapoingia ndani, akiona punch anaingia ndani. Haya, raundi ya tatu hiyo. Raundi ya tatu ambayo inahitaji kuonyesha makali zaidi, kama kila mmoja na uoga wa kupoteza ili pambano. Ukiangalia akili nyingi zinatumika. Juma kurusha, anarudi, anampa nafasi Paul Kamata ambaye jaribu pia kutupa jab yake. Ukiangalia guard ya Juma muda wote iko juu, high guard. Shaka atakuwa anajua uzito au nguvu walionayo Paul Kamata, wanacheza kwa umakini mkubwa ile Paul Kamata, lakini ambazo alikuwa anazitupa haionyeshi uelekeo ambao wanapeleka eneo gani. Na ni kwa sababu pia Juma amekuwa mzuri kwenye defense kwa kutumia footwork yake. Ukiangalia pale alijaribu kutengeneza umbali kumkimbia Paul Kamata kwa footwork yake, ikamfanya Paul Kamata apige ngumi ambazo zilikuwa zinaelea njiani pasi na kumkamata Juma ambaye kwa kiasi fulani anaonekana kuwa na footwork nzuri pengine kuliko Paul Kamata. Ni wepesi chini kwenye miguu. Haya, Paul Kamata kwa wale ambao wanaanza ni huyu ambaye bukta yake ina nyeupe na blue, na Juma Ismail ni huyu ambaye bukta yake ni maroon. Au ni rangi gani hii? Haya, lakini bila shaka yote hiyo ndio damu ya mzee. Kienda wakati mwingine damu ya mzee ile. Lakini huwezi kusema ni nyekundu. Nyekundu ni hizo kama ulizovaa kwenye UFC, hizo ni rangi yenyewe. Haya, gadi ipo juu kwa upande wa Juma. Endelea kutafutana kwa bado kama pambano limepoa, mtafutano umekuwa mwingi sana. Yes, limepoa kwa sababu tahadhari ni kama imekuwa kubwa sana kwa wote wawili. Wamechagua kuchezea mbali, kuchezea nje, lakini wote so far hawajaonekana kuwa ni mamaster wa mchezo wa nje. Na ndio maana umeona kumekuwa na namba ndogo ya landed punches kutokea mbali. Kumekuwa na
submissions chache sana kwenye hii fight so far kwenye hizo round tatu. Wakaribiana wanaonyesha ni watu ambao ni hatari zaidi, labda ndio maana kila mmoja anamuogopa mwenzie. Kaa karibu, kila mmoja anajaribu kufanya kile ambacho kinatakiwa. Haya, snap jab nzuri sana, cheza Paul Kamata kulia kama anatafuta hivi, wanaondoka taratibu, anaanza kutumia jab Paul Kamata, na ndio kitu ambacho anapaswa kutumia akiwa anaingia ndani. Atangulize jab yake, mwili ufuate au ngumi nyingine ifuate. Tofauti na mwanzo alikuwa anajaribu kuingia ndani, akipunch na right hand yake anaingia mzima mzima. Raundi ya 3 imekamilika. Wanacheza pambano ambao lina kisasi ndani yake, na mambo yalikuwa hivi kwenye raundi iliyopita. Angalia, kila mmoja akirusha anatoka kwanza, anaangalia. Juma Misumali aliona vizuri sana ile right hand ambayo alikwenda kwa muundo wa hook. Baruku Hell. Wala Baruku Hell anamuonyesha bwana, unasikia. Lakini wakati anaingia ndani lazima ahakikishe mwili una move, kichwa kina move, kwa sababu ukiwa una force kuingia ndani, angalia, na kingine labda ndio kitu ambacho tunataka kufanya hapa. Sasa ukiwa una force kuingia ndani kutokea nje, lazima pia kuwe na head movement nzuri, kwa sababu kwenye mchakato wa kuingia ndani hapa katikati kuna jabs, hapa katikati kuna straight punches utakutana nazo. So kama hauna head movement nzuri, zote utakuwa unakutana nazo njiani wakati unaingia ndani. Haya, Paul Kamata, angalia yeye maelekezo ambayo amepewa atayafuata, kama anaendelea kumfuata Juma. Angalia kupotea na njia kidogo, imerudi sasa kwenye uelekeo rasmi. Endelea kuangaliana raundi ya 4 hii. Tuko 3 kwenye mchezo wa ngumi. Anajasho kwa kweli, angalia. Bado anakutana gari ya Juma. Juma amekuwa kwenye defense zaidi kwenye hii fight. Sioni akiwa active sana kwenye kuitoa mikono yake kumshambulia Paul Kamata. Amekuwa kwenye defense zaidi kwa sehemu kubwa ya fight kwa hizi raundi 4 mpaka muda huu. Ingawa pia hilo, angalia namna kwa Juma hiyo hapo anaendelea, lakini Paul amerudi kwenye umara wake. Yani mbali na kuwa Juma ipo kwenye defense, lakini hauoni Paul akinufaika na hilo, yani ku capitalize hiyo hali ya mwenzake kuwa kwenye defense zaidi. Ndio hapo inabidi kona yako pia ifanye kazi ya ziada wakati mchezo unaendelea. Wanasema huwezi kuongezea vitu vingi sana hapa, lakini kuna vitu ambavyo unaweza kugusia ukiwa nje ya mchezo, kwa sababu unakuwa unaona zaidi kwamba kitu gani hasa ambacho kinapaswa kufanyika. Kwa kina Mbaruku Heri, lakini vile vile kona ya upande wa Juma, watu wanaona, na ni faida kwamba kuna zile break baada ya dakika 3 kukamilika. Haya, watu bado hawajapata kile kitu ambacho walikuwa wanakiona. Kweli moto ule wa Juma, lakini vile Paul, angalia kila mmoja na counter huyo hapo, angalia jabu umeenda akatulia. Wote ni kama wanaogopana. Yes, wanavunga. Yani tahadhari imekuwa kubwa sana, kitu ambacho kimepunguza msisimko wa fight, lakini pia hata kwenye takwimu ukiangalia idadi ya punches ambazo zimekuwa landed clean chache sana kwenye hii fight. Yani kwa hizi round 4 ni chache sana, kwa sababu wote wawili wamechagua kuchezea mbali. Njoo tucheze, angalia mambo yalivyokuwa hapa, hiyo hapo. Na kama walivyosema Aidan, punch nyingi ambazo zimerushwa hazifiki, hamna clean punch za moja kwa moja. Unaweza kusema kwamba okay, ni clean punch, nyingi zinakuwa zinaishia ama kwenye mikono, kwenye guard. Haya, raundi ya 5 hiyo, raundi ya 5. Tundeni kazi. Watu wanataka kuona burudani, watu wanataka kushuhudia hiyo burudani ambayo mlioandalia. Haya, wanatafuta body punch, lakini hiyo hapo overhand kataa kubadilishana mambo. Ndio haya bwana, tunapenda kuona vitu kama hivi na watu wanashangilia.
sema kwamba fiziki yake eneo la miguu imekuwa imara sana, uone akitikisika. Na uwepesi pia chini kwenye miguu. Uwepesi. Haya. Sema mimi bwana leo sitaki kupoteza tena, lakini itawezekana kweli. Raundi ya 5 hii. Hao ni maneno ya kwake Juma Msumali, lakini Poa anasema wewe subiri tu, tutakuonesha kazi. Poa amerejea kwenye jab. Nice overhand. Ndio amefika moja kwa moja kwenye mkono wake wa kulia, ule punch ya mkono wa kulia alikuwa kwenye paji hivi ambao, lakini kuna power kubwa sana kumwathiri Paul Kamata au kumtikisa. Hatari hiyo, kitu ambacho angefanya Paul Kamata kwa namna hii ingekuwa ni mjanja Juma, ulikuwa na ushapu wa mzengo, kwa sababu alikuwa amemwachia eneo ambalo alikuwa unasema kwa eneo la kivuli, uone unaweza kuadhibu vibaya. Sema shadow close inakuwa ni hatari sana. Tunabondia mjanja, unakuwa unamtafuta yuko wapi. Hapo ndio tafsiri halisi ya maana ya mzimu. Hapa kati moja amepigwa na Juma, pengine kama ingetoa kwa nguvu na ingetoa vizuri inaweza kuletea shida kiasi Paul Kamata. Shukran sana moja kati ya promoter Meja Semuni tunafuatilia hapa kupitia Azam Mat, yupo Mufindi wanafanya tour yao mchezo wa golf wa majeshi wa golf, yendo mhusika mwenyewe walienda kutalii pale kwenye mbuga ya Mikumi, akasema michezo na utalii ndani yake, michezo ambayo haitaki shida, haitaki kuchafuka. Meja Semuni alimuona mchezaji ule Steph Curry mcheza golf na kwa ni hatari kama ambao wanapiga 3 point akiwa kwenye basket, anafanya hivi kwenye golf. Haya, tuna kwenye mchezo sasa. Paul Kamata ni kama damu zimechemka sasa, kila mmoja anamwangalia kama ile eneo ambalo anapiga. Haya, na raundi yenyewe imekamilika, wanaangaliana vipi? Bado kiasi zilianza kuleta msisimko wa fight, tofauti na round za mwanzo ambazo mabondia walikuwa wakicheza kwa tahadhari kubwa. Sasa hii round tahadhari ilipungua, tukaanza kuona mikono ikitoka kwa Paul Kamata, mikono ikitoka kwa Juma Msumali, na at least kile ambacho wengi walikitarajia at least kwenye hii round. Moja kati ya pambano ambao walikuwa na mvuto mkubwa la round 8, na hii ni round ya 6 kama ambavyo Msiwasi Mabulambo amegusia hapo. Pambano la round 8 na hii ni round ya 6. Haya, gadi juu, gadi kibanda hiyo inaitwa, huku akitafuta left yake vizuri kabisa kwa upande wa Juma, right akiwa ameitunza. Tegemea zaidi kuiona ni itakuwa kwa mwendo wa jab, lakini namuona ni kama anajaribu kutengeneza kama hook kwenye mkono huo wa kushoto kwa upande wa Juma. Nini hasa anatengeneza hiyo hapo, ambapo sasa hizi mkubali unaweza kuangalia, anamrudisha anaenda kama jab, lakini vile anaitumia kama hook. Angalia, hataki kumwa karibu, anamsukuma, anaweka mbali. Hiyo ni Juma Msumali. Tena hiyo jab right imeenda, lakini bado na anatumia kama bege hivi, anamuondoa, anamweka pembeni ili kutengeneza space ya kupiga ngumi nyingine, sababu mkiwa mmesogeleana vile nafasi ya mikono kukunjuka na kuwa hakuna, so hata power pia kwenye punch na kuwa haina, sababu ngumi inakuwa haijasafiri kwenye umbali, so unamkatafu na una connect ngumi. Kamata anaanza kutumia jabu yake na anaingia kwenye mchezo wa Juma ambao anaupenda zaidi wa kukaribiana. Angalia, hii ni bahati sababu sura ilikuwa nyeupe sura tupu alafu zikapita kwa unashtuka, unarudisha gari kama hivyo. Umeona Ryan ya Paul Kamata imekuwa ikitoka slow kidogo, sio imekuwa na rahisi kuisoma.
yani inatokea mbali afu inachomoka slow taratibu, kwa inakuwa rahisi kwa Juma Misumari kuiona na kupisha. Mara kadhaa Juma amekuwa akipisha right hand ya Paul kirahisi sana, kwa sababu inatokea slow afu inatokea mbali. Sufurahisho na stamina ya miguu ya Paul Kamata, namna ambavyo anakuwa anashindwa kuumia, na angalia amemsogelea karibu zaidi Juma, ambao ni mchezo ambao Juma anaupenda. Ukiwa karibu yake ndio anakuhitaji zaidi, usije ukamwona kama anakuweka mbali, lakini mchezo wake mwingine ambao anaupenda ni ule wa uso kwa uso, na ana uwezo wa kutumia vizuri zaidi. Anaweza kutoa punch ambayo ina power kwa ukaribu huo huo. Lao kwenye raundi ya 6 mambo kidogo yameanza kuonekana. Raundi ya 6 imekamilika. Paul kila tukio raundi ikikamilika ni kama anaona kuna kitu anaona kijakaa sawa sawa. Paul Kamata naye akajaribu ku counter jab kwa jab. So ilikuwa ni raundi ambayo ilikuona jab kwa jab mara nyingi zilikuwa counter. Yaani kila mmoja counter jab ya mwenzake. Raundi ya 7 naona Juma amefuata zaidi. Paul ameingia na mchezo ule ambao amemaliza kwenye raundi ya 6, labda muone manufaa zaidi kwa upande wake. Angalia hebu kui counter ile jab ya Paul. Angalia Paul Kamata ni kama akiingia anajionyesha sana sura yake. Yes, na nimelizungumza hilo, amekuwa anapoingia ndani anakuwa yuko wazi, lakini mara nyingi amekuwa akiingia na jab. Inakiingia naingia mzima pasina kutanguliza jab ili kumfanya mpinzani wake sio comfortable, kwa sababu ukiwa unaingia mzima pasina jab unanifanya mimi niwe comfortable kupangilia shambulizi langu. Hilo nikiingia na jab na kudiscomfort wewe, kwa kuwa haupo comfortable kwenye kupangilia counter punch yoyote au kupangilia offense yoyote kwangu mimi. Lakini kwa Paul imekuwa ni tofauti. Paul Kamata ilikuwa ni right nzuri sana ambayo alikuwa mwa karibu na jaribu kuitupa na ikaenda. Haya, kama kawaida Juma kwa anamweka kwanza, anamsogeza mbali Paul Kamata kwa kumsogelea, lakini akitumia jab yake kwa mkono ule wa kushoto, right ikiwa juu kabisa kwenye eneo la sura yake. Guard, angalia guard yake anaitoa pale ambapo anaona hapo panapaswa kutolewa. Referee, wewe nimekuambia ujue maana ya stop, manake tulia, simama, nisikilize, nikupe maelekezo. Haya, nyakati ambazo nadhani kama zingeweza kuwa bora kwa Juma Misumari ni kwenye hizi nyakati ambazo wanaamua kubadilishana punches, kwa sababu ukiangalia Paul amekuwa slow kidogo kurejea kwenye gadi yake, akitoa mikono yake muda mwingi kitu kiko wazi. So ndo muda ambao kama Juma angekuwa na timing nzuri, ulikuwa ni wakati mzuri kwenye kumkamata Paul Kamata kwenye mabadilishano ya ngumu, kwenye exchanges, mabadilishano ya ngumu, lakini bahati mbaya naye hajawa taiming nzuri sana kwenye kumkamata Paul kwenye haya mazingira. Haya, tuone mambo yanavyokuwa. Hiyo hapo body punch nzuri ambayo imeenda kama hivyo. Paul amekuwa kwenye exchanges kama hizi, amekuwa yuko wazi. Huyo na yote kama saizi na body punch ambayo ilikuwa imeenda vizuri sana, na alichokuwa nakifanya Juma ni kumweka mbali kidogo, waanze upya. Guard nzuri ndio imeshindwa kuangalia kama kuna wakati mwingine kama akili inasinzia hivi. Angalia hapo gadi yake Paul Kamata inamtatiza kidogo. Yes, amekuwa ameshindwa kucapitalize haya madhaifu ya Paul, kumkamata kwenye exchanges, kwenye mabadilishano. Timing yake haijawa nzuri, so amekuwa akimwacha Paul anakuwa wazi mpaka anarejea kwenye gadi yake tena. Haya, tuone, namwambia bwana tumia akili, kama unahisi kama pia pumzi kama imeanza, kwa sababu mtu ni kama kurelax au Kamata raundi ya 8 na ya mwisho, lakini vile vile Juma naenda kuonesha kwamba bwana, mimi nimetokea Morogoro, hata kama una mashabiki zako kutoka huku kanda ya Ziwa, lakini mimi
ni wa Morogoro pale. Haya, bila shaka imekuwa challenge nzito sana, tofauti na pambano la kwanza. Juma mwenyewe anasema kwamba mimi kati ndio ilisababishia matatizo. Poa anajaribu kumsukuma, yani kumlazimisha, kumforce Juma acheze na mguu wa nyuma zaidi, kumlazimisha, kumsukuma kutoka aende mbali, aende nyuma, lakini bahati mbaya sana overhand zake pia zimekuwa sana, zimekuwa hizo hapo, gadi yake ipo inakuwa inazizuia asifanye kitu chochote kile. Angalia, na bado anatumia mbinu ile ile kwa muda sasa. Jab ambao Aidan alisema kwamba hiyo ni kwa kiasi kikubwa kutoka kwa Paul, lakini Juma na mchezo wake ule atakuja, atamkaribia, atajaribu kuscore na baada ya hapo atatoka. Tuone mambo yatakavyokuwa. Hapo ni liwalo na liwe. Kisasi bwana. Yale maneno ambayo walikuwa wanazungumza basi. Yangu na Hashim wanasema kwa vitendo dhidi ya maneno, na hivi sasa anatufuatilia vizuri. Usizuzu. Naam, kuna hapa kati moja ya tumbo niliona pale Poka piga. Kwa nzuri sana. Imenikumbusha mbali sana. Kumbusha wapi? Nyakati zangu. Nachezea matumbo ya watu. Piga hapa kati pia shoulder hooks. Kwa hatari sana. Na mshukuru Mungu mimi. Huu mchezo nimekuwa nauzungumza tu, wala sasa kucheza. Mchezo mtamu sana. Sawa, sayansi nzuri. Takutafutia gloves ya kufadhili buti. Acha mimi nizungumze, nitausoma na nitaupenda, lakini la kuingia ulingoni umri umeenda kwanza. Acha niusingizie umri. Haya, angalia Boni kama pia ukimwangalia usoni kwake, sura yake inaonyesha kila kitu kuhusiana na pambano hili, kwamba ni moja kati ya pambano ambalo limekuwa pia zito tofauti na ile kwanza ambao alishinda. Paul kwenye hii round amefanikiwa kwenye kutawala distance, yani kumlazimisha Juma akae mbali, lakini hakufanikiwa sana kwenye kupiga kutokea kwenye huo mbali. Kuna muda anapiga jab vizuri, ingawa sio jab ambayo inamsumbua Juma, lakini ndio hiyo ambayo inalazimisha hiyo distance iweze kutunzwa, lakini bahati mbaya hajafanikiwa sana kwenye kuland punches. Haya, mchezo huo watu wakumbatiana hapo unajaribu kuscore, lazima umpunguze makaya. Raundi ya 8 na ya mwisho imekamilika. Nikawa sasa bwana ilibaki bado, yani mimi ulikuwa namtamani muangalie Juma anavyosema, mimi nilikuwa bado kwa nini tumemaliza bado, lakini ambaye bwana inatosha wewe. Yote hii kumbuka kwamba imeletwa kwenu na Mo Green International, Mo Strong Vitasa Night 2023. Nikisema dozi tunasema dozi. Yes, judge namba 1, Judge Saidi Chidi, yeye ametoa point 77 kwa 75. Judge namba 2, Judge Ndoweyo Mbise, yeye ametoa point 80 kwa 72. Judge namba 3, Judge Rajabu Mamila, yeye ametoa point 77 kwa 75. Kwa mantiki hiyo, hii ni unanimous decision. Mshindi wetu ni kutoka kona nyekundu, Juma Mesumale.
Azam TV, burudani kwa wote.